Hello there. Nikolai Fu FB. Oh, yeah, thank you. Thank you, thank you, thank you. Unajua nimerealize saa hii, lakini sorry for delay, eh? Ningewaambia mapema. Wacha niwaambie. Sasa wanaume nimeonelea kitu ingine. Aki nimeona mali tunatoanga maugonjwa. Hizi mamilango za choo. Ati unaenda uraino. Unaenda unashika mlango ukiingia. Even ladies, please take care. Unashika mlango ukiingia. Alafu unatoa panty bado ukijishika mwili. Ugonjwa ziko kwa hiyo milango, majams nini. Lakini sisi tumezoea ati ukiingia ati kwa choo, ati ukimaliza ati unakuja ati unaoga ukitoka. No, no, no. Oga ukiingia na uoge ukitoka. Please. Haiyae. Kama ni mlango, kama hakuna nini, hakuna sinki maji kwa choo, jipanguze mikono na tishu. Alafu endelea na mambo zako. Nimelia sai, ati unashika mlango, unaingia. Alafu unashika, unasusu. Jams, ugonjwa iko huko. Wa? Anyway, no problem. Have a nice weekend. Yeah. Tupatane bypass, nyama choma, mizinga. Eh? Yeah? Eni, kaiwa kidhaka.